Give me one more time. Mtoto fundi flani toka Tanga, mauno flani ya kimanga manga. We have one of the best Afro R&B stars from Rwanda who came to bless us tonight. His name is The Ben. How are you? How are you? Mambo vipi Tanzania? I love your love. Urakomeye? Ndakomeye cyane. Twanezwerwe kukubona. Memeza. Memeza. Ben. I told you. I'm so happy to hear someone speaking Malawi. Ben. Twanezwerwe cyane kukubona ngaha. Karibu sana, karibu sana. Thanks for having me. It's a pleasure. Thank you for having us. Thank you for having us. Kama mlivyosikia bwana walikuwa wanasema umekula yani yeye ni memeza. Ndio yale yalikuendelea bila kupoteza muda.